unasikiliza idhaa ya kiswahili ya sbs pata taarifa zaidi kupitia u mkwaju swahili karibu ntana katika makala idhay kiswahili ya sbs ukiwa na migodi mgerano katika studio zetu za sbs audio tuelekea sasa moja kwa moja katika studio zetu za nairobi ambako mwandishi wetu jason nyakuna anatusubiri anilojiri wiki hii kutoka ukanda afrika. wa afrika rais wa rusia vladimir putin ametoa kile alichokiita uungaji mkono kamili kwa afrika ikiwa ni pamoja na katika kupambana dhidi ya ughaidi na itikadikali sehemu ya hutuba putin ilisema ni kuu ningependa kusisitiza kwamba nchi yetu itaendelea kutoa msaada kamili kwa marafiki zetu wa afrika katika sekta tofauti ikiwemo katika kuhakikisha maendeleo endelevu mapambano dhidi ya ugaidi na itikadikali kupambana na magonjwa ya mlipuko matatizo ya chakula na majanga ya asli mwisho wa kumnukuu hotuba hiyo ilisomwa katika mkutano wa kilele katika mji wa Kifari ulio bahari nyeusi huko sochi na waziri wa mambo ya nje wa Russia sergei lavrov kwa mawaziri wenzake kutoka afrika serikali kadhaa za kiafrika zimekata uhusiano na washirika wa jadi wa magharibi na sasa wanatafuta msaada wa rasia katika kukabiliana na mashambulizi ya mara kwa mara ya makundi ya kigaidi ibrahim rahabini mchanganuzi wa masuala ya kimataifa na kwanza nimemuuliza anavyouona ushirikiano kati ya baadhi ya nchi za kiafrika na rasia hakuna mtu ambaye aliyetoka nje atakuja kusaidia afrika kila mmoja anajiweka kwenye nafasi nzuri za kupata maslahi yake vizuri kwa hiyo huwezi kumtofautisha sana urusi na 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 hao wengine kwa hiyo uh, tofauti yake tu kuwa ni nani kwa wakati gani yuko sehemu husika tunawahukumu watu wa magharibi kwa sababu tayari wameisha kuwepo kwa muda mrefu na wametutawala hapa wamefanya wamenyonya kwa hiyo tunawahukumu kwa vitendo ambavyo tayari tumeviona sasa urusi anabaki bado ni mgeni barani afrika katika huu ushirikiano ambao unakuwa ni rasmi amesha kuwa na ushirikiano na baadhi ya vitengo uh, vya kijeshi lakini hakuwa ile kwenye maslahi ya moja kwa moja lakini hivi sasa unazungumza urusi naye anaingia kwenye maslahi ya kulinda maslahi ya nchi yake katika uh, rasilimali za afrika kwa hiyo nadhani jibu la urusi na nchi za magharibi tofauti yake litakuja baadae baada ya matokeo lakini unaweza ukajaribu kuangalia tu kwa mbali kidogo kama nchi ya mfano ya jamhuri ya afrika ya kati ni katika nchi za awali kabisa za afrika ambapo urusi amefika kabla mapema sasa utakuja kugundua kuwa kile kinachofanyika pale jamhuri ya afrika ya kati na ndicho kitachofanyika kwenye nchi zingine za afrika kwa hiyo usitegemee sana kuwa kutakuwa na mabadiliko makubwa sana ya kuwepo kwa urusi afrika ikaja kuwa tofauti na nchi za magharibi hakutokuwa na tofauti kubwa kati ya urusi na marekani kwa afrika kwa sababu ni swala la muda tu kuweza kungamua tu kuwa huyu anafanya nini na huyu anafanya nini lakini uh, nchi zote zinazokuja kwetu au zinakuja afrika ni kwa ajili ya maslahi yao wenyewe wiki mbili baada ya mkutano wa kilele kati ya wakuu wa nchi za drc na uganda mnamo oktoba 30 mwaka huu huku Entbe maafisa wa jeshi la kongo na uganda watatoa habari mpya juu ya operesheni ya pamoja ya shujaa iliyohusika kwa karibu miaka mitatu kupigana dhidi ya Allied democratic forces adf kundi la waasi wa uganda ambao wanaendesha harakati zao katika mikoa ya ituri na kivu kaskazini tangu novemba 13 mwaka huu mjini kinishasa wanajeshi wa kongo na wenzao wa uganda wamekuwa wakikutana kwa minajili ya kutoa ripoti kuhusu operesheni shujaa mkutano huu wa wataalamu unalenga kutafsiri katika nyanja hiyo mijadala ambayo marais wawili walikuwa nayo wiki chache zilizopita rais felix chisekedi alizuru uganda mwishoni mwa mwezi oktoba na alizungumza kwa kirefu na mwenzake yoweri mseveni kufuatia mkutano huu wataalam kutoka nchi hizo mbili walikutana kwa mara ya kwanza huko beni mashariki mwa drc katika eneo hilo lililoathiriwa haswa na mashambulio ya adf siku ya jumatano wataalamu hao waliboresha mpango wao ni wa mwisho ambao unapaswa kuwasilishwa kwa mkuu wa majeshi ya drc frdc wakati huo huo mashambulizi ya adf yanaendelea katika miaka mitatu wataalamu wa usalama wamegundua mabadiliko katika ngome yao kulingana na matokeo ya operesheni ya pamoja vita vinavyoendelea nchini sudani kwa mara nyingine vinajadiliwa na baraza la usalama la umoji wa mataifa kukiwa kuna rasimu ya azimio lililoandikwa na uingereza rasimu hiyo inazitaka pande zinazopigana nchini sudan zisisitishe wasama na kuzitaka kuruhusu upelekaji salama wa misaada wa haraka na bila vikwazo kote kwenye mstari wa mbele wa vita mgogoro wa sudan ulianza aprili 2 kutokana na mapambano ya madaraka kati ya jeshi la sudan na vikosi vya rsf kabla mpango wa mpito wa kuelekea utawala wa kiraia na kusababisha mgogoro mkubwa sana wa ukosefu wa makazi vita hivyo vimezalisha mawimbi ya ghasia yanayochochewa kikabila ambapo kundi la rsf linalaumiwa rasimu hiyo inatoa wito kwa kivuko cha mpaka cha adre na chad kubaki wazi kwa ajili ya kuwasilisha misaada kupitia vivuko vyote vya mpaka wakati mahitaji ya kibinadamu yanaendelea na bila vikwazo uingereza ililenga rasimu ya azimio ipigiwe kura harakaiwezekanavyo ili kupitishwa azimio linahitaji angalau kura tisa za kuunga mkono na hakuna kura ya turufu kutoka kwa marekani ufaransa uingereza rusia au china na mwanahabari wa eritria ambaye amekuwa kizuizini nchini humo bila mawasiliano kwa zaidi ya miaka tatu jumatatu amepewa tuzo ya sweden ya haki bin za binadamu kutokana na juhudi zake za kupigania haki za kujieleza dawit isa alikuwa miongoni mwa kundi la takriban watud mbili wakiwemo mawaziri na wabunge pamoja na wanahabari waliokamatwa kwenye msako wa msawaseptemba1sasa amepewa tuzo ya kutokana na mchango wake wa kupigania haki za kujieleza kwa mujibu wa taasisi hiyo shirika la kimataifa la kutetea haki za binadam kuwa kuwas ni mfungo wa kihisia wakati kundi la wanahabari wasio na mipaka ikisema kwamba isa pamoja na wenzake waliofungwa ndio wanahabari waliozuiliwa kwa muda mrefu zaidi ulimwenguni wataalamu wa haki za binadamu kwenye umoja wa mataifa wamekuwa wakishinikiza asmara kumwachilia mara moja irit haijakuwa ikitoa taarifa kumuhusu na kuna hofu kwamba huenda hayupo hai tena na iwapo yupo hai basi ana umri wa miaka 60 mwandishi wetu jason yakuni na ya taarifa hizo kutoka studio zetu za sbs audio mjini nairobi mengi zaidi kuusalama masikia bila shaka unazipata kwentovutetu ambao ni sbscotu mkwaju swahili je unataka kusikiliza taarifa zingine kama hizi sikiliza zilizorekodiwa kwenye apple google spotify au popote pale unapozipata